kusalimu katika jina la Bwana Yesu. Tuko na matangazo mawili ya ndoa Jumapili ya leo, ambayo moja ni mara yake ya kwanza na lingine ni mara yake ya tatu na ya mwisho. Haleluya. Leo tarehe 24 Januari mwaka 2021, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joshua Chirume Kalama na dada Miriam Makuto Tude. Ndugu anaishi Garashi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Garashi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Charo Kobe Kalama na mama yake ni Juma Charo Kobe wa Garashi katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Garashi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Taru katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Kiwanda Tude Makuto na mama yake ni Umazi Teka wa Taru katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Tawi la Garashi. Leo tarehe 24 Januari mwaka 2021, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Goodluck Method Musigwa na dada Rehema Isaya Kiswaga. Ndugu anaishi Kinyereni katika wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa huko Vuawa katika wilaya ya Mbozi. Baba yake ni marehemu Method Lawrence Musigwa na mama yake ni Tija binti Tweve wa Kinyereni, wilaya ya Ilala. Dada anaishi Mbarali Rujewa katika wilaya ya Rujewa. Alizaliwa huko Mbarali katika wilaya ya Rujewa. Baba yake ni Isaya Jafeth Kisigwa na mama yake ni Tumaini Ishmael Kihombo wa Imalinyi, wilaya ya Waking'ombe, mkoa wa Rujewa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 30 Januari mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Tawi la Temeke, Dar es Salaam. Kama kuna neno lolote au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi mbili, tunawaomba kwamba neno hilo likaweze kuletwa mapema kwa wazee wa kanisa walioko hapa makao makuu, ili maharusi wapate kusaidiwa kaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha haya mapya wanayoyaendea. Amen.